want peace. I want problems. Shule ujasoma upite. Ujenda di university. Lakini we huku nje tu ni wasichana, wasichana. Eh? Sufanya divi tuzineza kusaidia kushido umekuja tukwa hido na msichana kwa street. Ite muna waste hapa. Ungekusha fanya maendeleo, ungekusha jenga nyumba maana. Ona, kazi ni msichana, na kudanganya hapa hivi na kwa wamejenga. Siatu mpeleka di umchenche hairstyle. Ini tabia gani unalita split. Na umenapio. Yani we buda mbigu unanapio. Unakuja town tu na napi. Unanapiwa street. Naongea na sisi. Mi siongea na nyinyi bro. Uko fiti? Uko sawa? Uko sawa lakini wana kuongelea. Mimi nimeongea na wewe. Ndio. Sawa. Si hata uende ujenge ushago kwenye, unakuja unaido. Nini ba bro, ndakupiga rungu, achana na mimi bro. Wachana nguvu maanza vipi peleka ushago kwenye ufanye na umeendelea, unakuja kwa idol kwa street hapa hivi. Bro. Unasema nini? Mefanya, unatuvalia raincoat na kunyesha, ama nyindo mnaleta hadi mvua. Unajua raincoat hadi. Wacha bro, ndakupiga wewe, achana na mimi, mimi nimekosea nini bro. Unajua raincoat. Sifanye tunaweza kusaidia, wacha kunishika hivyo bro. Sawa, wewe ni mkali, sawa, wewe ni mkali, wacha ujinga wako. Ya, kwenda huko. Nenda, kwani, ona unaleta manzi, hata pigisha manzi yako luku bana, manzi yako anakatu wa ushago. Manzi yako anakatu wa ushago, manzi yako ametoka mumias. Ugonge. Nini mekosea? Gonga. Unashuka manzi yako style za ujinga hapa hivi. Yeah. Ona manzi yako, kienyeji tupu, kienyeji. Peleka ushago. Wacha udakukuda. Mi wezi nitishia. Uko na sura msichana, we wezi nitishia wewe. Uko na sura msichana.